Sasa karibu hapa kwa studio yetu ya Bishop Kosule. Hapa mimi ni mtangazaji Patrick Egesa. Nauliza hapa kwa studio yake nataka mwenzangu aniambie yeye ni Rais Ruto ama ni ndugu wake wa Rais Ruto. Asante sana mtangazaji, rafiki yangu bwana Patrick Egesa. Nimeshukuru sana kwa studio yenu hapa hivi. Kwa hiyo swali umeniuliza, nataka tu kucheleza tu vizuri. Kwanza mimi naitwa ni pastor, tena ni bishop, George Gosoli. Nimeokoka Yesu, ni mwokozi katika maisha yangu. Hilo swali umeuliza ni vizuri. Kwa kweli kila mahali naenda kuhubiri injili, watu wengine sasa singine wanasahau, wanasema, Ruto leo amekuja kuhubiri hapa kwa chachi yetu. Imekuwaje? Lakini nataka kucheleza tu vizuri hivi. Ruto ni rais wangu. Hiyo ni chambo ya kwanza.